Ah. Ujue Saru, wewe ni mdada fana ambaye anaonekana ni mapepe sana hapa mtaani, sio? Lakini baadhi ya wanaume wenye macho ya upendo kama sisi mara nyingi huwa tunakuonaga hivi. Unajua lakini nda mwingine tujapata timing ya kuonana. Sasa ishi kwa vipi? Mimi mke wangu hayupo kwa safari. Naelewa na kidogo mwili wangu. Bwana wewe ingia kwenye pointi bwana. Ah okay sawa. Tunafanyaje? Nisikize nikwambie. Mjini mchongo pesa. Si unanielewa? Kama una pesa dau langu 50,000. Tunaweza tukaenda. Sitaki maneno mengi panganga kibao sitaki. Tunaweza tukaenda. Sasa 50,000 hali yenyewe hii. Sasa 50,000. 50,000 cha maana tunachoenda kufanya ni kipi? Si mara moja tu tunatoka. Naondoka. Haya subiri basi. Tufanye kitu kimoja. Mereo, kwa sababu mimi nakupenda. Mimi ndo mwenye shida. Najua mimi ndo mwenye shida. Kujizuia siwezi. Ndio maana nimekufuata. Ah tutafanya mimi hiyo 50,000 nitatoa lakini kwenye 50,000 hiyo tutoe shilingi 10,000 bana twende hata roji kwenda au kama juu. Hivi una akili kweli? Unajua hapo kwenye kwanza nimekupunguzia. Umenielewa? Mke wako sikaondoka jambo lenyewe la haraka haraka. Umenielewa? Kwa hiyo tunaweza tukaenda pale kwako mimi faster tu. Tukapiga faster nikaondoka. Mke wako kwana anarudi leo akwambia. Ndio bana. Haina shida basi, haina shida. Tangulia basi. Tangulia na kukuta wapi? Home sasa si nyumbani pale. Ah basi twende. Tangulia basi mimi nakuja. Wewe? Tondoke. Ah yani sikiliza basi unajua huo mtaa una wanafiki wengi kama unavyojua au sio bwana? Tunaendaje hivi kwa kuongoza naongozana bana? Afu wewe nini wewe? Unataka vitu vitamu afu unakuwa mgaidi mgaidi. Yeye mtondoke huko. Twende bwana. Vipi na vibegi? Alafu kuonekana muda mrefu na kama wiki mbili sijakuona. Nilienda nyumbani kusalimia wazee. Si unajua tena ukikaa muda mrefu bila kwenda, wazazi wanakusahau. Na ndio maana siku zote unaambiwa kwamba mtu asipokuepo na lake pia alipo. Unamaanisha nini? Yaani vitu unavyofanya mwanaume wako kila siku mara kaingiza mwanamke huyu, mara yupo na mwanamke huyu. Yaani ni mambo ya ajabu anatutia aibu. Anatutia aibu kabisa mwanaume wako. Yaani mimi naona kaona anaambia mambo ya ajabu. Mume wangu mimi kwanza sio malaya. Mimi nijua amenisimamisha hapa kuna jambo la mume anataka kuniambia. Kwanza kuniambia wewe ujinga. Kama anataka kunitongoza si uniambie tu. Maana wanaume wengine mkitaka kutongoza lazima msilibie wezenu. Miongo hawezi kufanya hivyo. Yaani mimi nikutaka wewe dadangu. Kipindi chote tunavokaa tunaheshimiana, yani leo hii mje nikutake wewe. Kama ningekuwa nakutaka singeshakwambia muda mrefu, lakini ukweli ni kwamba mwanaume wako kila siku anatembea tembea na wanawake tofauti. Na ile unavyokuambia nimetoka mtaa nyuma hapo. Nimepishana naye yupo na mwanamke. Nimejaribu kumpeleleza mwanzo mpaka mwisho ameingia katika chumba chako. Mume wangu mimi anaingia na mwanamke ndani kwangu mimi kitanda changu. Asante kwa taarifa. Haya. Afapo useme ni kwa nataka kutongoza. Kutongoza tena da. Wa mwanaume? Nani? Nani utakawe nani? Nyani katoka msituni. Fungua mlango huko. Fungua. Mke wangu. Karibu, mbona umekuja bila taarifa tena mke wangu? Taarifa nyumbani kwangu, si ndio?
Taarifa nyumbani kwangu. Namwambia nani? Basi sawa, pole na safari. Sasa sikilize mke wangu. Mimi wakati naweka nini huko mazingira vizuri, kuna maji nimeyaweka hapa kwenye ndoo hapa. Kaoge basi. Alikwambia anataka kuoga nani? Kuna jasho baya nalisikia. La kwangu, leo usinionisikie mimi naruka jasho, si ndio? Basi kaoge basi mama moja furu. Sawa, naenda kuoga. Ila nikaoge vya tu hivi. Tafia chanje. Sawa basi mke wangu, hem. Au nikaoge hivi. Fungua mlango. Sawa mke wangu, mimi nimekataa basi. Mtulia basi mke. Haya basi mke. Tulia basi. Kwani si vitu vya kawaida? Kwani si pinga ndani kwa? Hem, sogea kwanza nipite. Dada. Naona mapigizana kelele, si mmeo, si nani yako, ajali kazini na mimi leo ndo imenikuta. Si unanielewa? Kweli, mwambie ukweli kwamba umekuja hapa kukulizia dawa ya. Mimi kukulizia dawa. Mimi kukulizia dawa wewe. Kama lazima. Hivi ulinyanyua mguu wako kujiamini kitu gani mpaka unaingia ndani kwangu? Hivyo una. Nauliza tena kwa mara ya pili. Ulijiamini nini wewe mpaka unaingia ndani kwangu? Ina maana wewe ulikuwa ujui usiku tatu unaviona vyekundu vitakuchafua. Wewe uko nisikiliza nikwambie tena kelele. Wewe naomba hela yangu. Siongee na wewe. Subiri kwa nichukue hela yangu, nichukue hela yangu. Ndio unipige vibao, unipige misingi, jasho langu nimetoka kufanya kazi uko ndani. Unanielewa wewe dada? Kwa hiyo hapa nipo nimechoka, nipate haki yangu, alafu ndio uendelee. Kama utanipiga haya, kama utanichinja haya. Ngoja nichukue hela yangu. Wewe naomba hela yangu. Kamugisha mume wangu. Wewe hebu nipe hela yangu wewe. Sawa basi. Sawa, chukua basi. Nisikilize. Mtoto wa kike unatakiwa unyumbulike nyumbulike. Sio kila siku unakaa kama gogo. Umenielewa? Kwa hiyo mpe mume wako vitu vizuri, vitu adimu. Muangalie sura. Kapa karajela. Kamugisha mume wangu. Unaona ninapotukanwa? Unaona ninapozalilishwa? Kamugisha anaongea wewe. Nivotukana na maana umefurahi, si ndio? Na ulishilingi 12,000 tu imekushinda kunitumia ili mimi nirudi. Nimelima. Nilima nilipata na ule nirudi nyumbani kwangu. Leo haya. Mke wangu nisikize nikwambie kitu kimoja. Mke wangu umemsikiliza huyo binti alivyosema. Akasema ajali kazini, umeelewa?